ukolegelege, tipapoda ni suluhisho lako. Wacheke hao jamaa, waeleze shida zako zote, watakusovia. Tipapoda ipo kwa ajili yako. Pia kwa wanawake ambao hawasikii hamu, ambao wana matatizo ya uzazi, tipapoda ipo kwa ajili yako. Wacheki hao jamaa, waeleze shida zako zote, watakusovia. Bila kusahau kwa wale wenye UTI sugu, suluhisho lako limepatikana. Cheki hao jamaa, tatizo lako linasovika kwa siku tatu tu.